Allah subhanahu wa ta'ala. Katika pepo kuna mlango maalumu, mlango ambao wataingia wafungaji tu. Huo mlango unaitwa Babu Rayyan. Mlango huu haingii mtu mwingine yoyote isipokuwa wanaingia ndani ya mlango huu wafungaji. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoingia katika mlango huu wa Babu Rayyan. Katika hadithi inapokewa na Imamu al-Bukhari, Tume anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan. Peponi kuna mlango, mlango ambao unaitwa mlango huo ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama. Katika mlango huu siku ya kiyama wanaingia wafungaji tu. Yaani wale watu ambao waliipokea ibada ya funga na wakafunga kwa kutaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo wanaingia katika mlango huu. Haingii mwingine yoyote ambaye asiyekuwa mwenye kutekeleza ibada hii ya funga. Yukalu patanadiwa, patasemwa siku ya kiyama, aina saimuna, wako wapi wale wafungaji? Fayakumuna, watashimama, wataingia katika mlango huu. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia mwingine yoyote isipokuwa wale wafungaji tu. Wakishaingia, ughliqa, mlango utafungwa. Kisha ukishafungwa ndio utakuwa umefungwa. Ibada ya funga ni katika ibada zilizokuwa kubwa sana ambazo mwanadamu unatakiwa mwanadamu usiwe, yani usizifanyie mzaha, kwa sababu ni ibada ambayo ina malipo yaliyokuwa makubwa sana. Katika mlango huu nimalizie na hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anaeleza mambo ambayo siku ya kiyama yatakuwa ni kiombezi, yani yatamuombea mja. Viko vitu siku ya kiyama viwili vitakuombea wewe mwanadamu, nini na nini? As-siyamu wal-Qur'an, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama. Funga na Qur'ani vitakuwa ni viombezi, yani vitatuombea siku ya kiyama. Vitatuombea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu siyam, funga ichasema, itamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ey ya Rabb, ey Mola, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar, nilimzuia huyu mja wako, nilimzuia na nini? Nilimzuia chakula, nilimzuia matamanio, nilimzuia vitu vyake vya halali kuvifanya ndani ya mchana wa Ramadhan, na akakubali kufanya, yani akakubali kuviacha vile vitu kutovifanya kwa kutaka radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fashafi'ni fihi, basi leo namuombea msamehe. Lakini Qur'ani nayo itasema, mana'tuhu an-nawma bil-layli, nilimzuia huyu kulala usiku. Usiku alikuwa halali, anasimama mja wako anasoma Qur'ani, mana'tuhu an-nawma bil-layli, nilimzuia mja wako usiku kulala, akawa halali apati usingizi anaisoma Qur'ani. Yani huu ni umuhimu wa watu kujitahidi na kufunga, watu kujitahidi na kusoma Qur'ani mchana na usiku, ili vikawe ni viombezi vyetu siku ya kiyama. Angalia anasema, inasema Qur'ani, mana'tuhu an-nawma bil-layli, nilimzuia usiku asilale. Leo namuombea uombezi kwako, msamehe mja huyu. Fayashfa'ani, basi
tunapata ule uombezi kupitia viwili hivi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, funga ya Ramadhani ni fursa adhim. Mwenyezi Mungu amekujalia umeidiriki, basi jitahidi kutofanya maskhara kwa kila sekunde ya muda wako, kwa kila dakika ya muda wako. Fanya istighfar, soma Qur'an, fanya yaliyokuwa mazuri zaidi, ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tupate msamaha wake, na ili tukapate kuingia peponi kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuomba Mwenyezi Mungu tusamehe waja wako makosa tuliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Ya Rabbi, tunakuomba zipokee funga zetu. Ya Rabbi, tunakuomba wasamehe wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Ya Rabbi, tunakuomba kila yaliyokuwa mazuri tupe, na kila yaliyokuwa mabaya tunakuomba ya Rabbi tuondoshe. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ijalie na iendeleze amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, tunakuomba wape hikma, wape uwezo, wape taufiki viongozi wa nchi yetu ya Tanzania wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape sadad katika mambo yao kwa baraka ya Ramadhani, wape sadad, wape taufiki katika mambo yao, ili raia wapate kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, endelea kufuatilia mawaidha na nasaha mbalimbali kupitia kituo chetu hiki cha Al Amin TV ambayo inapatikana katika YouTube. Ingia katika YouTube, andika Al Amin TV, kisha subscribe, kisha comment, like. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atakujalia kila yaliyokuwa ya kheri. Shukran. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.